Kipindi cha Selina basi tuliishia pale ambapo Messina basi walikuwa wamekutana wakiwa na Selina, na ikawa basi amemsaidia kutokana na ule jambazi ambaye alikuwa anataka kumkamata pale. Ndipo tunaona sasa Messina anamuuliza, wacha ni guess kwamba umerudiana na Biko eh? Unafanya nini hapa tena saizi za usiku wewe Selina? Selina, nakuuliza unafanya nini hapa saa hizi za usiku wewe? Na tunatarajia kwamba Selina basi watakuwa wanazungumza zaidi pale wakiwa na Messina. Hiki ni kipindi vile kitakuwa hapo usiku, na pia tunatarajia kwamba baadaye ndipo tunaona Selina naye anaelekea basi kwenda kuzungumza na Biko. Na pale Biko ndipo anamuuliza, kuliendaje? Na Selina akawa anamwambia basi hata karibu ni kamatwe na mtu mwingine. Naye Biko anagadhabika, tunaona pale akipiga steering ya gari pale kugadhabika sana. Na upande mwingine naye Regan anaendelea kubebwa hisia zake na mafikiria yake na Dhabu. Tunaona Dhabu amekuja kumshukuru akimwambia asante sana kwa kunisaidia. Naye Regan anamwambia nitafanya lote niliwezalo basi kuhakikisha kwamba nimehakikisha wewe ukue na raha, ukue na furaha ambayo unafaa kuwa nayo, wewe ni msichana mrembo. Na pia tulikuwa tunatarajia kwamba hapo usiku tena naye mkewe Regan ambaye ni Zoe ni kama amegundua, kwa sababu naona akimwambia usijifanye kipanya, alafu anamwagia maji. Na ndipo tunaona ana Regan pale anainuka basi, na akiinuka ndipo tunaona pale akijaribu kuzungumza naye, ikawa basi Dr. Leshan alikuwa nyuma yake. Na ndipo unasikia kimuuliza unataka kumuoa nani? Kwa hivyo unatarajia kwamba kuna uwezekano Regan ashamfunulia basi Zoe kwamba ataoa mwanamke mwingine. Tuko natarajia hapo siku, kwa hivyo usikose kuwa hapo kesho asubuhi saa moja kamili. Na pia tuko natarajia kwamba naye Selina wameketi chini akiwa na Nelson, wameketi pia akiwa na Biko pale. Tuna Selina akimuuliza Nelson, una lipi la kusema? Hatujui alikuwa anazungumzia nini, lakini tunaona kwamba akimuuliza una lipi la kusema, naye Nelson anamwambia Biko ashasema yote ambayo ningesema. Kwa hivyo kipindi kitakuwa hivyo hapo usiku, basi usikose kusubscribe, kulike, kushare na comment. Nipe maoni yako hapo chini kwa comment, na alafu tukutane hapo kesho asubuhi saa moja kamili hapa ndani ya JK Online TV. Kuna mimi JK, ni saa moja kamili asubuhi. Bye bye.